Tuko eneo la Goris, jimboni Suni, kusini mwa Armenia, taifa hili la Ulaya Mashariki. Wakimbizi, wake kwa waume, vijana na watoto, wakiwasili kutoka Karabakh, magari yamesheheni virago vyao. Marin, mmoja wa wakimbizi hao, anasema, leo tunakwenda Yerevan kusajiliwa na kupata pahala pa kuishi. Tuko wanne, nahitaji kumhudumia binti yangu mdogo. Mkimbizi mwingine anakumbuka safari yao akisema, ilikuwa ngumu sana. Tulikuwa barabarani kwa saa kati ya 26 hadi 29. Kulikuwa na msururu mrefu wa magari. Ilikuwa vigumu sana kufika hapa. Mama yangu ni mgonjwa na kaka yangu ana watoto na majukumu. Serikali ya Armenia kwa msaada wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa UNHCR na mashirika mengine ya Umoja Mataifa na mashirika ya kiraia imebeba jukumu la kuwalinda na kusaidia wakimbizi. Angela Moore ni afisa ulinzi wa UNHCR. I'm here in Goris town where more than 100. Niko hapa mji wa Goris ambako zaidi ya wakimbizi 100,000 wamewasili hapa Armenia baada ya kutumia siku kadhaa njiani. Wamewasili hapa wamechoka. Wameacha kila kitu chao nyumbani. Watu wanahitaji msaada wa dharura. UNHCR imekuweko kwenye eneo hili mapema kuwapatia wahitaji misaada ya dharura, vitanda na magodoro. Tunayo malori ambayo yatawasili na kuendelea kutoa msaada kwa wale wenye uhitaji zaidi.